ilikuwa miezi mbili iliyopita. Kwa vile nyakura mgajua ngavana wa Meru Kawira mwangaza ore ore kod un bura mar UDA kinye makawono. Ero mano otelie kod jagoro maduong mar UDA Cloffas Malala, Kawira ojiwo jodak ma Meru mondo mi ondikre kaka jokanyo mag duond bura no kowacho ni odhi chung' gi duond bura mar UDA e yiero mabiro. Malala karwako mwangaza ojiwo jotelo ma kaunti mondo mi omiye jip kendo oti kode machiegni e bero kaunti ma Meru kendo owere kod pogruok mosebedo e kinde mokalo. Kwa muda ambao nimekuwa katika uongozi, nimeshaguliwa 2017 Woman Representative Meru kama independent person, sikuwa na chama. 2022 pia nikaingia uwanjani, I was partless, na Mungu akanipatia nafasi ya uongozi nikiwa governor independent. Na watu wamekuwa wakiniuliza sana, governor says, mama 2027 tunaelekea wapi? 2027 tupatie sign. Sasa siku ya leo nimekuja kuambia wa Meru ya kwamba sign ndio hiyo. Form ndio hiyo. Mimi nawaomba na nawasihi tutafute hii opportunity ambapo pia tunaomboleza familia ya Deputy Speaker. Tutumie hii opportunity to heal Meru County. Because when Meru County people are happy, the people of Embu County are happy. Yes. When Meru County people are happy, Mount Kenya is happy. And Kenya will be happy. Yes. Atutaki vita iendele, na vile SG amesema, we want to embrace a reconciliatory path going forward. Kutoka leo, ata nyinyi mukirudi manyumbani, museme sisi tumekuja kushikana na nyinyi tuweke hii chama ya UDA nini? Guvu. Na tupatie mama Kawira nini? Guvu. Na tumpatie support ili anahitaji diyo aendelee kufanya kazi. Jatendo pinke nyawili.